Ni aje mrembo? Niko poa. Hey, uko fiti? Niko salama. Yeah, pia mimi niko poa. Si leo usinijenge hata kanamba hivi, unajua umenibamba kidogo hivi niende at least naweza kuwa tuna vibe vibe kidogo hivi. Si uchukue, unaweza chukua tu utani text. Hey, na bwana unanipea haraka hivyo hata kama ni wewe. Si kuna siku nyingine nilikuwa nakuomba hapa namba unakataa. Si hivyo. Bwana leo umeamua kunipatia tu hivi hata kazi hata nikunipatia tu kunipatia. Si ni ile tunataka tukwe tu. Wasichana wa siku hizi mmebadilika sana. Unataka ndio uanze kuniomba pesa na kuniambianga hapa sasa. Hapana, si hivyo. Si ati nijue kona mimi ni ngumu. Ni ile tunataka tu kuwe na namba yangu. Tunaweza kuoleana in one. Hai, kuna wewe kaa tu na namba yako. Mudu hata ukade ka hii unapindi unaitikia aje hivyo. Sasa utachukua namba ama uchukui? Sitaki. Wanaume wamebadilika.